Nawinjo ka marach sana. Alikuwa anajihisi vibaya sana. Tunadhauka kwa deinyo. Lakini alikuwa anapigana naye sana. But utuwa nilingamba kuwinjo hati. Lakini utuwa alikuwa kichwa ngumu. But kaka wasanini wa here hainyo. Lakini kama wasanii tulimpenda sana. Nikech ndaro godutu manu notuga for 2 years. Kwa maana kwa miaka hizo miwili ambayo aligonjeka. Ne wachengo niga sana. Tulikuwa tunamchangia kila mara. Ungeo ditinga chien manu chituwa neno siptal manu teseka ni watch bill. Hakuna siku hata mmoja tu alikuwa hospitalini akateseka kwa ajili ya bili. En maana ni kesi ni wasanii wa chunkode. Ni kwa sababu wasanii tulisimama na yeye. Until the last minute. Hadi tamati. Maneno sayo kawe. Ambapo Mungu alimuita. Okabi wacho mange ni koro kendo. Hata sema zaidi ya hapo. Heruru kamano. Asante sana. Rest in peace Utul. Utul yogikwe. Wabula rumu chie mwana chie. Wagwane Sandra makofi. Leo ni siku teule ya Otulo tuwa. Omewan kaka jokanyo magwasani. Kwa hivyo sisi kama wanakamati wa wasani. Wachokore kendo wariore. Tumojikusanya hapa. Mwondo mbiwabuwane kama usie puwa mwana wageno yue. Ili tute tutizame ambapo rafiki yetu wanapumzikia. Mae ngazi. Hui hii ndio ngazi. Kama hali pokora mtu pokora maroma. Kama yako ijatimia ijatimia. Watu wa Mungu. Amosu ni Yesu pake. Mainya lote motim sani. Fanya na utenda sasa hivi. Sabi ilo masamoni ya lopu higa kita wa mchele. Wakati nakuja hala kama nakula mchele. Ha ushaenda. Omeo ano kabi uwe mangenji ka uono. Kwa hivu hata nena mengi leo. Maya okeno ni uchengu wakase wacho. Nitie yo lenda mabende wangoni mpogre pogre. Kuna watangazaji ya mawa kwa hapa tukwetu fauti. Aneno kachanya kumili uni beti upondo. Beti upondo please just rise up. Beti upondo. Tangazaji pia. Manja lendo mara uma notio kwa jambo. Sani entire kwa de. Nyaka londo magu wa kisumu gea. Alikuwa jambo lakini sasa hivi yako huku kisumu. Yoko manu kwa ujo lendo duto temantie. Na watangazaji wote ambao wamu. So there's a song that I want us to do. Kwa hivyo kuna njibo nile tanya kufani. And the prefix we are going to substitute it with the word that I have. Kwa prefix and home. Prefix and prefix. Ok, the prefix mani kwa njibo nile tanya kufani. Olenda pole ratego, pole ratego, olenda pole ratego. Thank you so much, all that is lovely. Oshie, thank you so much. I say thank you. Watu niyo rukamana jalango. Kwa sababu jalango. Nike jalango. Amejaribu kutubeba. Ote motingwa waduto. Lakini tukideviate. Tokuwa weyo. Yes. Every other time you deviate. Sete duto mwaweyo. We forget. We will. Yes. And then people start talking bad about people. Kijaku huyo marachi kuwa mjoma moko. Jokumanu tingwa malu. Those who uplifted us. Yes. Jalas! Bas! Kama! DJ, chopo. Hey, Josiah, amoso uni opaki Yesu. Yesu opaki kendo. God is good. And all the time. Ero kamano. Ero kamano jo kanisa. Thank you to the clergy. No, abro loko kenda. Manyama na kumuri bede. Adwa duoko ero kamano ni jok mobiro kate. Kawuono en chieng mayuago wuoda. Alungo gigani ya wuota nikech kata kakuwinjo ka onjiri wuoyo kawuono. These are young men who, when they came to the National Theater, they met me and they requested me, what can I do for them? Mano kochako koda jombuta, ten onjeri, ten Washington, mineno kuro godhoge kani. To en Sandra Dacha, usiepna. Nyocha kawinjo otho thuol, oda kawan ocho manathara kanithi. Kawa duogo Nairobi. To edo ka, wawuyo ki Sandra pile, tapenyeno thuol dinade. To makosa maduong miwinjo ka onjiri. Onjiri eri. Thank you.
Onjiri has said something here. Onjiri watu kimoroka. That I'll tell my fellow artists here. Maaburo kono wasani duto. You say that one of our biggest mistakes. Watu ni makoso wa maduong. Is that we are enemies of ourselves. Eni wande wa sikuwa wawegi. Today. Kauo no. Othuol is lying here. Othuol onindoka. Out of depression. Nike chiparwok mangeny. Out of situations that he could not control. Kod gigo eko mane konyal gengo. Because sometimes Othuol decided. Nike kinde moro Othuol no amua. To use his sickness. Mondo ti gituone. In a way to get to people. Eyo mar donjo kuom ji. Lakini Othuol nekia no tuo ahinya. But Othuol never knew he was so sick. I want OCS. OCS, where is OCS here? Ere John OCS. Where is Tumbili? Tumbili bi machieg ni bende. My John OCS. Where is Tumbili? Tumbili ebiro. Magi osiepe Othuol mange no osiepe Othuol mobet go Othuol nyaka dakika mogik. These are Othuol's best friends whom I reckon were with him until the last minute. And I've talked. Ojamong zeze. Where's Ojamong? Ojamong kuja. Ojamong, where are you? Ojamong bi and birke. Ojamong biwa. Ojamong to kaero nikesh negi kwala. Ojamong zeze. Neki kwala. They stole from Felix. Lakini gini ya uota. But they are his sons. Koro jogi, kakinenogi kama magi jokumoda ke ofisa pain maru. As you see them, they stay and spend in his office daily. But they've got themselves a platform. But they've ogisen wango chendro giwegi. But I need you guys to support these people. Tadore ni mondo unbende ukonyi ya wagi. But the truth is, these guys, as you see, the four of them here. Adirima kende ni dano angwen manikagi. Are Othuol's best friend. Magi eusiepe Othuol matimata. That even at the last moments of Othuol's life. Makata kinde mogik maringi ma Othuol. They were together. Negin kanyakla. Ero ulukamano. Thank you very much. Ojamong zeze. Othuol kodo jo Nairobi. When Othuol arrived in Nairobi. He came to my office. Alikuja nobire office jalango. Akiani mane kano chopo Nairobi, akiani mane chiemo kwongo bire ofisa. I wonder whether it was his first day in Nairobi or in his office. Tupenya ni jalas yawa agombo mondo abede machal kodi. But he asked that jalas, I would wish to be like you. Adwana abede play moro machal ka kibrito luwaripi. And he made Othuol appear on TV for the first time. Kagin giwosika. When they are with Wose here. Iluongo ni Sirikali ya Bibi. The play was called Sirikali ya Bibi. Ne ran a K24. Running on K24. Bange taketo Othuol. After that, he placed Othuol. In the first TV advert Othuol ever did. Lendo mar TV mokuongo manu Othuol otimo engima ni duto. Iluongo ni Safari Batteries. Mar battery mar jo Safari. Bange tane makuongo keto Othuol a stage kendo. After that, he placed Othuol on stage for the first time. On his first comedy and stand-up comedy. Etugo mokuongo manoti me play. Ilungu ni Crazy Corner. Called Crazy Corner. Koro Othuol ka koro secha komijiniero. After Othuol became a renowned comedian. Othuol Kenya Corner kacho Othuol wacho ni koro eno kubieri aswa. After Kenya Corner Othuol said now he's attending training. Niketen koro kodonjo ni tomijiniero. Because whenever he appears he makes people laugh. Koro cheng moro Othuol odagi biro riaswa. So Othuol go comedy ne mokuongo. He performed his first comedy. Onge ngama nyero. No one was laughing. Ogo mara reo. He did the second joke. Onge ngama nyero. No one laughed. Othuol failed. Othuol nogore piny pwap. Madhi agol of Othuol stage. Jalango went and relieved Othuol from the stage. Awacho ni sometimes you have bad days in office. Awacho ni seche moko teach bedo marach e office. I know maybe people do not know or didn't have a chance for Sleepy to say something about his departed friend. Ongeyo ni samoro Othuol nokoyudre mar Sleepy wacho gimoro kuom osiepne mosenindo. But I would like Sleepy to say something. But odami o Sleepy thuolo mondo owuo. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Amen.
Leo, umesema tuwachekeshe. And I'm sure Othuol angefurahi sana tukichekesha watu kwa sababu hiyo ndio maisha yaliishi, si ndio? Watu na Othuol ndio more kama mimi jinyero nikit maningi mama no dark. Na Othuol mwenyewe alisema yeye a boy handsome home and home and watu wa home ako handsome. Watu wa away ako handsome. Unajua the only person mwenye anaweza jaza watu hapa ni Othuol na baba. Othuol kaenda Israel, ibanya lobio tena ni ponga koro pongni. And of course a big we'll miss our brother Othuol. I started with Othuol a long time. Na kitaka Othuol kinde matot mokalo. Tukiwa very young. Kagi ndio matendo shows a bar. Kagitimo shows a bar tukilipwa 500. Ticho logi selling mia bich kende. Na tukagoma sana tukasema tuongezewe Alvaro. Magi medu which niko romedi yegi morogi madhe mara Alvaro. Na yeye alikuwa anaongoza hiyo mgomo ya kusema bwana tunaonewa bwana tunaesaje perform the whole night hakuna hata soda. Nito tool emane hotel ne mgomo ndio ndo mara yake yetu. And that is a been our journey and then we met Jalango at Kenya Corner. Negi wetho kamana ngira mgomo Jalango at Kenya Corner and the rest is history. Modong tukora emana sigana. Na ningependa kuambia kila mtu that that is here, you all know that Othuol was a great guy. Othuol was what you can call, ukimuita kwa stage unajua huyu ni sure bet. Sema sure bet. Yawacho doer wacho no tool na ndago no makobire stage. To ingeo ni nyendo the team utich makare. Unajua that one comedian mwenye akiingia ni kama Jalango akiingia kwa stage kuchekesha, unajua hiyo ni sure bet. Wacho Jalango kodo ngaro kata poko huyo ruji sema chako nyero. Othuol was that guy. Untayari. Are you guys ready? Untayari. Ladies and gentlemen, today introducing a legend, a guy that came, he saw, he conquered, a boy handsome, home and away. Everybody show your love, stand up for this legendary day. Happy New Year. I'm Amos. Ame wasalimu wote. Yes. Amoso. Yeah, Amoso. So kwa majina naitwa Tisha Wanjiko. Ili ongeni Tisha Wanjiko. Mkiniangalia hivi mimi ni kashana kadogo. Kunene kama pren yako matin matich tich. Karagi kadhao. Mani ma rangi ne alo mara lo fachiel. Rangi kadhao. Yes. So nimefurahi sana kukuja hapa siku ya leo. Othuol amekuwa rafiki. Othuol bado siepoa. Tukahuzunika pamoja. Wachan rekode kanyakla. Tukacheka pamoja. Wanyero kode kanyakla. Na sahi kumeenda vile kumeenda. Tosani koro obeti kako sebetino. Yes, sisi wote njia ni hii. Nimeolewa hapa Siaya. Onyome Siaya kama chi Siaya. Mimi mukiniona hapa mjue ni kasana ka Siaya. Mimi napenda sana, I love my western men. Wacho ni ohero chuo mchu mbele kagi te. Hata nifile tu kidogo hapa. Mark Manania. Nimekuja na yeye, otherwise nige huri ya mwigine. Obiro kode madenye naongeka. Tukata chile kumado perodi kode. Nigeokesa mwigine. Otherwise santeni sana. Koka manto gero kamano. Na tuedere hifo. Wadi nyime kamano. Kamano. Nimesema mimi ni msichana wa Siaya. Wacho ni nyari Siaya. Sasa tena goma. DJ ta. Simunisidikisha na watu wetu. We? Kanungu moro. Kama na Siaya. DJ, andaka pombe za Siaya. Yo kaniso betikoni. Watu wa kaniso waka hapa. Dehiri jopeji koni. Enda kwa watu wa ulimwengu huko. DJ. Uliporejea nyumbani watu walikuwa na furaha. More no sa moro no kumoro jonyuolene. Lakini furaha hiyo wenda ingefurahisha wazazi wake. Kwa kawaida. Alikuwa anafika kwa watu wote wa kawaida. Awe gikanyo. Na achia hapo. Tie! Yiko na mgajua tie! Ato jako nyita cha utiere. Bas. Adani mwanda lunga wa father,
Vlog Comedy, jalango mwenyewe. Sawa sawa. Lakini wakati naenda jalango nyasachia, lazima sisi pia ujue ya kwamba kuko na pasta yetu ambaye anaitwa jalango. Na tunaweza chesea ile ngoma ya gina. Unenyunyizie bine goma timorekane ya wa. Weka hiyo. Nyasachia, wangani ya jalango. And the king of comedy himself. Okapuni ni maruako wadige kendo igwe e comedica. Him that given us a chance. Jago na ndama nami wa duto tuolo. Ladies and gentlemen. Di duto. Alego. To alego duto. For the first time. E kinde mokongo. In this place. E gwenga ni endi. One amazing guy. The brown is the guy back in this side. Is the brownest squaw. Put your hands together for. Wakiru leto kanyakla. Chachi. Chachi. Amosauru. Idinade. Nyasai moro. Aya, nataka kunisaya salamu ya Bwana. Bwana asifiwe. Salimia mina mukono nione. Malaika pamo. Malaika pamo. Sasa hili kijaluo naona itaekwa kwenye nini bwana. National debate. How are you watu wa Alego? How are you? Habari za leo. Bwana asifiwe. Amen. Chien kanyona bad okay morning pay. Ni mora inya. I want to take this opportunity to welcome all the artists who are here to come and stand behind church. If you've ever been an artist, been part of Churchill Show, taken stage at the National Theatre, Alliance Francaise, anyone, all the artists may be come and just for Murume. Requesting all the artists who are here today to come and stand right behind us. Wasanite. Andoriko Tieno. Wudu Yoma. Understand, Zedi, I see you. Big fish. Butita, I see you. Messiah, I see you. Thank you so much. SOG, thank you. Mtumishi, mchungaji, I see you. Asanteni sana kwa kuja. All the artists that are here. Ladies and gentlemen, this is a very big moment for us. Karibuni sana. Adoko nuero kamano sana. Umru wako yogite edalakai. Wadu adoko nuero kamano kumru wako waka. Alo chibibede bataka. Chungi batu zedika.
Wadwa duoko ero kamano dakika makoru miwani nikech koro Churchill osebiro koro wadwa mi Churchill thuolo eloe kaka jatendwa is our leader so that he can talk and speak on behalf of all of us. Relax, relax, relax. Then at this point, wasani wote wenye wako hapa, thank you so much. We appreciate you. Padricha. Oh, boy. Karadamos. Akwayo nga wani yawa. Padri, iwacho ni second beach. Ero kamano. Amoso ujo dala? Ero kamano. Wabiro ko wadwa. Waleo mateni kich. Wabiro gipo los gilwet. Bano, dogi. Abiro ko wadwa. To ang'eyo ni mang'eny osewach. Mapoko wachno, kiko wach. Mosewachno, Emmanuel Anuya. Nokwa wito wadwa, nokwa weyo wadwa. Ne wamakre go thuol nyaka gik, nyaka tung, nyaka onindo. Ng'ato kik nyisu gimoro amora. Othuol, ne wamako lwete. But onge ng'ama pro dong e piny ka nyaka chieng' dogi mandara wate chieng' othuolo sechopo mara be bro chopo mar raura ni be bro chopo ero kamano yes. Salimikeni sana kwa majina anaitwa MC Jesse. Tumechelewa kidogo, tulikuwa na itilafu ya gari lakini lazima tungefika kwa sababu tulikuwa nataka kuhakikisha tumeona ndugu yetu ambaye tumefanya kazi na yeye sana huko Nairobi kama amepumzika vizuri. Mimi sina mengi ya kusema, nimpokee salamu zetu na wasiwezangi kuongea kwa matanga kwa sababu ni ndugu yangu pia ameondoka. Vijana ambao tumekuwa nao sana Nairobi. Kwa hivyo kuondoka kwake ni huzuni sana kwangu sana sana sana. Kwa hivyo tusamee leo kwani hata mimi roho yangu ina huzuni sana kwa sababu ya kumpoteza. Othuolo. Nitamiss sana kumuinvite pale kwa kipindi chetu kwa TV. Vile nilikuwa namuintroduce the boy handsome home and away. Have a very sweet name, you say it twice. Othuolo. I'll miss that so much about my younger brother. God bless you. Othuolo, my brother. Rest in peace. Ero kamano jomoko wijo oswayo no. Owacho ni mtoke ni malo kacha. Uluwe, ukawe kata 50-50 moro. Hata sisi tumepoteza ndugu yetu. Wambe wawito wadwa. Zee pole kupoteza your beloved. Mos, jaduwe unko mwitu wodi. I stand here on behalf of the committee. Achunga ilo kamati. In Nairobi. Mane ni Nairobi. We coordinated a lot of things. Mwa laso chendro matoth. Our chairman, Ward Pengle. Jakomwa omondi Pengle. Could not be here with us. Ne oknyal chopo kodwaka. Because he already had an engagement. Ni maana ngi date mama oko. So he said nikifika niwapatie pole zake. Koro oro mos mage bende. Na za kamati kubwa. Mar kamiti maduong. Najua kuna wengine kwa kamati wako hapa. Kama mko hapa tafadhali naomba tu just wave your hand. Jo komiti manika kamara mara maintie fafu abadi. Tu amas de tu.
Check, ahí está.
Yes, sir.